moyo yake hatutakubali kuwa na vifo ngapi huwa kwa mbinguni na Mungu hatutakubali uchumi ya Kenya ikufe, si ndio? Raila Amolo Odinga has fought for this country and the entire world has witnessed. Raila Amolo Odinga has given his all. O chapo na ogoreni pinyini mwalo kapoko nyiholo wadongo. And it has been documented. His heart, his interest has been with the people. Dongi. Raila Ose ogoreni pinyini sana. He's really fought for the country. To adwa kwa baba ni Raila Punja. Baba, show me your ways. Maandamano za baba zinaanzanga saa 12 asubuhi. Zinaenda mpaka saa 12 jioni. Maandamano za Likomoni ni dakika 2. Tia kasmoja pa, ameshikwa. Baba, show me your ways. Friend, rest in peace. I've seen my mom here. Mom come very quickly before ni ite baba. Ndiko introduce kwa mom kuja ni kwa Evelyn. Evelyn. Before ni ite baba. Huyu when my mom passed, Margaret Juma Omondi, baba ikiaye. Nilikuwa kanisa inaitwa KPC. Anafundisha maseno. Yeye ndiye alinichukua, singefika Easter, singekutana na Churchill, singemaliza masomo. My mom passed immediately after KCSE. That was in 2001. My mom had promised me I would go to Kenya College of Telecommunications, KCCT, currently in Aitwa Multimedia. Immediately she promised me that, I worked hard, and then the Lord took her. I met Evelyn Muchocho, she's from Bungoma. She took me in immediately, took me to church, took me to Daystar. And I just want to say God bless you. Auntie Virginia, ubarikiwe sana. Auntie Julia, kwa wapi? Hawakukuja. Mom, God bless you. God bless you. God bless you. Asante, tupige makofi tafadhali. Kamili. Jenzi, eh?